another thing, sikiza hii sasa, hii pande ya writing yenyewe, introduction part, kwa hiyo tunaongelea hiyo three act structure. Hebu sikiza introduction part, usikie venye rada inakuja. Check this. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. Umesikia venye vizuri venye amesema. Ame ile kitu yenye anatuonesha hapa hivi ni msee, ile ni problem ako nayo, unaona? Hii problem anajaribu kupiga simu ile side nyingine ndio huyu msee akuje waonge wa settle ile zile issues zenye walikuwa ganazo, unaona? So hapa definitely mwanzo tunakuja tunajuaje ni mambo ya